Good morning, it's Savage. Kama kawaida kiendelea kusonga mbele. Usikose sehemu. Ishirini na mbili tunakwenda kuweza kuunganisha kama kawaida hii hapa tena kwa mara nyingine, na ni matukio tu ambayo yalikwisha kuweza kupita katika episode hii 19-20. Sasa 22 hii hapa. Sasa kwa tu binti kia nalamika, anasema kwamba usimtishe. Lakini yule dada yake anasema kwamba mimi si watishi, nataka niwaambie ukweli. Nyinyi kumchukua mtu na hatimaye kuweza kumsaidia na kumhifadhi hapa nyumbani, hii itakuja kutuletea matatizo na mwisho siku tutashambuliwa, kwa sababu wakitambua kwamba sisi tunaweza kuwasaidia watu ambao ni wahalifu, basi tutaonekana kwamba sisi pia ni wahalifu. Akaambia bana, kwa maana unataka kwenda kutoa taarifa eh? Sasa mimi nakwenda kuweza kuomba msaada mapema kabla mjaweza kum kabla wajiweza kumsakisia maskari waje kumkamata au doctor. Binti anaenda kuomba msaada ya ghafla. Hey, binti kaondoka kwa hasira kweli kweli. Ambaye kweli haiwezekani kabisa, mtu kama anatafutwa basi achukuliwe arudishwe kwenye kambi kule. Wao wanajeshi tu watajua watafanya nini. Tusiingilie mambo ambayo hayatuhusu sisi. Binti naye akasirika, anaondoka, anamwachia msaada babao. Mmoja anasema kwamba wanamtetea doctor, mwingine amtetei doctor. Wanaogopa watakuja kuvamiwa. Sasa walikuwa wamemficha huko. Chukua chakula, uji au maji. Huyu mmoja mnafiki anakuja kuchungulia, anamfuata mwenzie. Ni kwamba uko tayari kuweza kuuza siri. Hawana namna yoyote. Kajua kweli kuna mtu huko. Walisema vile makusudi tu. Alikuwa amemficha huko chumbani. Kaenda kuchungulia kwamba sasa hakuna siri tena. Ataweza kutoa siri huyo. Kumbuka huyo anashirikiana na mtu mmoja anamuita Mr. Shanghang. Au daktari, kumbuka anatafutwa. Sasa ni kwamba hakuna siri tena, anakuja kutoa taarifa huko mtaalamu bwana Shanghang. Sikia, kuna mtu anaingia kinyamera huko upande wa pili. Mbele binti anakuja kitaalam zaidi kuja kutoa habari. Ananyata kweli kweli, anakutana bastola akiwa kwenye kichwa. Anaambia, mimi ase ni mimi, kuna habari nimeleta. Sema, nishtua kweli kweli. Anaambia kuna mtu yote, akaambia kuna mtu yote, na nimekuja mimi peke yangu. Anaambia sasa nataka nikupe habari moto moto. Habari nzuri. Juu ya mtu ambaye mlikuwa mkiweza kumtafuta. Nani huyo? Kapiga mahesabu. Mtu ambaye mlikuwa mtafuta ni nani? Kazama mpaka ndani. Kwa chumba la shauki. Hebu niambie, ulikuwa unamzungumzia nani? Mbaye tunamtafuta? 走了这么远的山路，那你是在担心我吗？当然了，你这……啊，为什么 nataka nikupe habari kutoka nyumbani kwetu? Hebu sema. 担心我？ Lakini nataka kujua kama uko unanipenda kweli au la. Amba subiri wewe. Pia hofu lazima iwapo, kama itakuwa ni habari nzuri. Basi kwangu mimi itakuwa ni furaha sana. Na hili litakufanya wewe uweze kuwa na nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Anaambia wapi, kama zitakuwa ni habari za kipumbavu hazina maana, basi hazitonisaidia chochote. Hebu niambie nini kinachoweza kuendelea huku kwenu. Sasa binti anatumia advantage hii kutaka kuweza kumdanganya huyo jamaa kimapenzi. Lakini mwamba anataka kuweza kujua habari za kweli. 你这么急着找我到底有什么事？Anaambia swala la mahusiano kwanza ka pembeni. Binti anaambia sasa niko serious. Anaambia kuna huyu mwanajeshi yule doctor, Dr. Loling, yuko nyumbani pale. Na kama unavyoweza kujua yeye mnamtafuta, na pia kuna maaskari wanamtafutaga. Sasa binti akatoa siri. Kwa hiyo ni rahisi sana habari zile kuweza kusambaa. Basi huyo kambi
Ma bandits wenyewe ma. Ma savage. Sasa jamani makatili hawa. Wanyama. Taso moja la kigumizi. Kulicho ni kamari niendelee kuweza kucheza namna hiyo. Sisi kusoma sauti ya chana. Mchezo mbalimbali naendelea. Pushini pushini. Bale bana hii pesa ni ya kwangu yote. Pata hata shilingi 10. Kusanya ile ile alikuwa anacheza kamari hapo. Silver zote. Hawa mkubwa anachukua. Amekuzidi. Haya. Eh? Hebu na mdogo. Muite Tiger. The special killer. Alikuwa ametulia tu pembeni. Sasa huko Susan Hamilton ni mbacho. Hey madam, muite lady in. Yuko na kikosi yake. Anasema hapo mbavu anapiga tu makelele wa juu ni kitu gani ambacho kinaendelea? Alafu kuna mtu mmoja hapa tujaweza kumuona mpaka sasa hivi. Hivyo tujiulize tu nini ambacho kinaendelea? Mtenda. Nje na hapa. Lazima tuweze kujua. Yeye Chen Shuji hao hasa yote liangi. Lazima sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunafanya mambo yetu yaweze kwenda kama jinsi ambavyo tumepanga. Tusiangalie kwamba wao wanajisahau kiasi gani. Sisi inabidi tuweze kuwa makini. Sema nimeona kama mtu mmoja anakimbia anaenda kule kwa mheshimiwa. Sijajua kuna kitu gani. Yule bwana mdogo alikuwa yuko. Atakumpatia kinywaji ambaye hapana. Sasa mipata kuweza kurejea. Lakini kumbuka sura yake ilikwisha kuweza kujaribu ili wasiweze kumtambua. Maana mara kwanza alipigwa risasi akawa amesaidiwa. Na sasa amerudi mzee. Nikwamba Isaac atakuongea. Anajaribu kumpelekea mheshimiwa. Mwaga huko kakanyagwa. Yaani mateso mzee bila chuki. Sasa ni kwamba yuko ndani yao. Ila yeye ana mpango wake rasmi kabisa. Kataa kuangalia sura kama vile anamfananisha anamjua. Mimi tunakumbusha sisi jinsi alivyoweza kujifanyia kwa ajili ya kuweza kupoteza kabisa mwelekeo. Wa hawa majambazi wasimtambue. Kwa hiyo sura yake upande mmoja imeharibika kweli kweli. Alikuwa amejijeruhi balaa. Kwa hiyo ameshindwa kuweza kumtambua. Lakini njema kama vile anamfahamu uchali. Kama vile anamfahamu kuna mashaka fulani. Yalimuingia pale. Basi naga anaanza kucheka tu kama taira fulani. Lakini huyo akamwangalia sana kama vile anamjua. Naona?